concentration to create heat Africa, you go away. Sababu kama kama ilikuwa ile nikimshikisha mtu kama Tiwa Savage na hivi naofaa vizuri ingeonekana ah kwa sababu Tiwa Savage yupo. Nikimshikisha sura la Yemia, si Yemia lande yupo. Ndio. So I just want to show the world like this is East Africa, this is Tanzania, so we can do something big and better. Nikana hata nifanya msanigani nyumbani wa kike. Ningalia most of them, they're my friends. Nishafanya nao na zingine pia tumefanya zinakuja, so nikaona I need something fresh, so nilivona video za Angel zikanivutia, nikasema da, ule anajua kuimba sana. Lakini pia nikamkuta na tatizo miguu, so nikajaribu nilimwomba tuonane, so akaja tu nikaona naye, so nikapenda confidence yake, nikajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ana kusudi yake. Yeah. Yeah, so nakwambia akikupa ulemavu anakupa na magongo, so so kwa kasoro ambayo yuko nayo, sisi nikasema ni kasoro, lakini ulemavu ambao Mungu amemtunuka. Yeah. Lakini pia akampa kipaji ndani yake, akampa na kujiamini ujasiri kwa kabisa kwamba huyu ana kitu something special. So nikaona okay, basi nikamwita na nikamwomba kufanya, so tukafanya ngoma. Lakini baada ya ngoma kufanya imefanya vizuri sana. So mimi nikaambia management, I think inatakiwa tuwe na zawadi ya kumpa. Ya kwanza management nzima, management team wanakubali na wanapenda sana uwezo wa Angela na lakini pia wa Tanzania wengi wanakubali. So kwamba nafasi kaliko nyimbo kama 4 5 za record. Okay. So tukasema ngoma kishatoka tutafanya media tour, then after that zaidi ya kwanza tumwambia yeye tutampeleka India afanye operation au kama tutapata hospitali ambayo the best hospital hapa Tanzania ambayo anaweza kumtibia. Hiyo itakuwa ya kwanza, lakini pia kisha kuwa iko fresh, then mimi niite familia yake tukae, then we sign contract. That's the plan. Angel ni mwanamke, na kuelekea mwezi March tarehe 13 siku ya wanawake duniani, mimi naamini ulichokifanya ni kitu kikubwa kwa upande wa Harmonize. Mwanamke anakufanyia ukatili kisaikolojia, kihisia, ama kinamna yoyote ile, inakuchukua kiasi gani? Mwanzo nilikuwa naniumiza kwa sasa na mamangu au dadangu sisi. Lakini sasa hivi ananiumiza zaidi kwa sababu mimi na mtoto wa kike. Yaani ukiona mtu yani anafanya ukatili au tendo lote la kumnyanyasa mtoto unajisikia vibaya. Yaani unajisikia vibaya na dufu kwa sababu naanza yani naanza vipi jenge kwa hichi kitu kafanywa mwanangu na kwa hiyo ananiumiza. Lakini ndio. Kwa hiyo ikapelekea hata ile post ambayo uliandika ilitoka moyoni kabisa kuhusiana na namna iliyotokea wiki iliyopita, iliyotokea mambo mengi. Yeah, for sure. Na lengo la kupost na kuweka pale, mimi naamini masuala kama hayo sio tu kwamba tunapitia sisi wasanii na mtaani, sisi tuna power kubwa mtaani sikilizwa. Kwa hiyo maana kwa kitu kwa wazi. Yuko kifanya kitu kwa mtu kufuata kabila uko wapi anapata kupitia social media hizi. So unajua kuandika kwangu vile itafanya vijana wengi wasione kama ni lifestyle, unaweza kufanya hivi tu ikawa hivi. Sio kama ni lifestyle, unaona kabisa kwamba huko kumbe ni makosa. So aloko self of course ni msanii and tunamwombea kama wasanii wenzake na mimi nitaisha marefu soko na incha. Yeah. Nadhani yatamalika. Lakini pia natakiwa watu mtano kabisa kwamba alifanya hivi msanii, lakini msanii mwingine akareact kwa sababu kitu sio kizuri. That's the reason. Haikuwa lengo la ku create something kama watu wengine walivyo, baadhi ya watu wachache walifikiria. Yeah. Comments. Yeah, that's the reason, kwa sababu sisi tunainspire watu kwa mtano, watu sikiliza na wanaamini tunachokifanya. Okay. Yeah. Bado tupo kwenye watoto wa kike, lakini siku mbili hizi kwenye posti zako za Instagram pia uliomba msamaha kwa medias kwamba muda mrefu hujafanya interviews, watu wamekuwa na hamu pia kutaka kusikia Harmonize anasema nini kwenye matukio mengi sana. Watu wamekuwa na hamu, labda atasema hiki, atafanya hiki. Posti yako ya mwaka mpya imezua story mtaani, watu wakataka kujua labda pengine Harmonize atazungumza na nini, lakini hakupata muda kuzungumza na media. Sasa aliyekuwa mpenzi wako pia Sara, naye kwenye akaunti yake ya Instagram alitueleza wabongo vitu vingi, na alikuwa akiandika Kiswahili akikutuhumu kwamba wewe ni mnyanyasaji hivi na hivi, unajua zile. Tunaelekea bado kwenye siku ya wanawake duniani mwezi wa 3 tarehe 13 mwezi wa 3. Issue ambazo alikuwa akizungumza kwa mfano Sara zilikuchukua kiasi gani Harmonize? No, hapana, hazikunichukua. Mimi najua ninachoamini ni kwamba sana ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri kwangu. We've been
we've been together for 4 years. Yeah. Sio rahisi mwanangu. Kwa umri wangu na kwa umri wake kwa miaka mine pamoja, we tried our best. Lakini na mimi wakati unaisha, unaweza kuisha kwa watu bila kupendana, unaweza kuisha kwa watu wengine wote, kwa sababu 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 distance inaua sana mambo. Yes, unajikuta nime date na mwanamke afa kupata ujauzito. So kupata ujauzito akanicheka ndio bana. Nisaidie ya nitatoa ujauzito. Ninga kama sijamuelewa. Afu mimi ni Muislamu na dini yangu ni Uislamu. So kausha baada ya miezi mitatu akanicheka. Unajua mimi bwana na ujauzito kama mama kama ujauzito ni baraka kwa Mungu na sio kitu kizuri. So if lakini unajua kama na mahusiano ndio so you gonna keep it secret akanambia sawa. And then tukaendelea hivyo na provide kila kitu. Lakini ikafika wakati mimba ikawa kubwa. So ikawa sio siri tena, kila mtu akawa anajua kwamba yule dada ana ujauzito ni wa kwangu. Yeah. Nashukuru sana kwa ku come out na kusema kwamba oh sio mimi na mimba na unajua ungekuwa na kitu kingine ungeweza kufanya hivyo. Lakini aka keep quiet. So mimi nikawa na provide. Lakini nikabidi nimface aliyekuwa mpenzi wangu mume na the time that we were together, yeah, tulitokea ile ile. Lakini naomba chukulie na uelewe kama mwanadamu, lakini ikashindikana, kama mzozo mkubwa sana. So tukawa tunaishi hivyo hivyo na leo maana. So ikafika wakati mtoto akazaliwa, kaongeza mgogoro zaidi. So akaniambia basi tu tukapime CDNA, nikamwambia sawa ina shida. Tukaenda akachagua hospitali, tukaenda tukapima DNA, kambia vipimo vilitumwa South Africa, tarudi majibu. So ikaenda katika wakati I need to be proud of my daughter kwa sababu iwezekani, yani of course na provide vitu vyote, lakini ana deserve love, matokeo ya roho ni baba na vitu kama hivyo. So nikatake tena muda mwingine kumwelesha vingine kabisa, kwamba sikiliza, mimi mtoto wangu nimejitahidi kwa kiasi kuna lakini kama inishishi hapo tukienda kwa familia na vitu kama hivyo bila kuelewa. So nikamwambia bana, mimi kina the hype na plan hiyo. Najua nimefanya makosa mbalimbali as a man, lakini pia nishezi ku sitaki mwanangu akuwe kesho na babako he's not proud of you kwa sababu labda alikuwa na date mwanamke si mzungu. Bora naongeza story, si ndio alikuwa anampa hela stories kwa nyingi. Yeah, itanivunjia heshima kama mzazi. So mimi nikamwambia no this. So huko ndo mwisho wa mahusiano. So unaona kabisa kwamba ni mipango tu ya Mungu, ilifika atazaliwa mtoto na mahusiano yataisha. Lakini sawa kusema labda nimemdanganya sana, hapana. Au sawa labda kusema mimi nikamdharau, nikasema kwa sababu nikimdharau yule mtu ambaye nimekaa naye miaka minne, siwezi kumheshimu mtoto na siwezi kumheshimu mwanamke wote duniani kwa sababu she was there for me. Yani hata kama alikuwa lesa anipi chochote, ule tu muda tu maana inaonyesha kabisa kama kaumizwa pia na wewe kuwa na mtoto, unajua kwa sababu yeye pia alitoa ushahidi wake wa DNA kwamba bwana huyu mtoto sio wa kwake. That's what I'm talking, nasema tu upendo wa kweli mwisho wa kumwambia unaisha. Of course lazima umizwe kwa sababu watu ndio kwa miaka minne mnalo kunakuwa na mipango kwa watu ndio kwa watoto. For years now is so many years. Experience kwa baba ikoje, lakini manake ndo naona mzee mtu wote mtoto kwa begani pale na nini. Jay-Z anasema mara ya kwanza kwa experience kwamba mtoto ni kitu muhimu sana kwake ilikuwa ni alimkaripia mwanae siku moja wakati yupo kwenye gari. So dogo alianza kuzungumza, alikuwa anaweza kuzungumza. Alimkaripia kwamba pata kwenye gari usicheze twende, alikuwa anampeleka shule Blue Eye. Kwa hiyo wapo kwenye gari jiga kuwa anajua chochote. Baada ya kukaa kimya muda mrefu, dogo akazungumza kwamba baba, sijapenda ambavyo umenikaripia pale nje, yani nimejisikia vibaya. Akaja akagundua kitu tofauti sana kuhusu mtoto. So wewe kwa upande wako, tangu umekuwa na mwanao karibu, ni kitu gani ambacho umegundua kwamba wazazi wangu wanapitia ambacho da kweli noma? Ile tu connection, kulikuwa na connection ambayo yaani unahisi kwamba yeye ni wewe. Yaani kama damu yake ni damu yako.
kuchelewa. Mfano kesi ya kamuka usiku na lia kushika begani kuweza mimaza na lala ni fresh na kufanya wana kamisa kumba. Yani it's not just about me and my mom and my dad. Mbina mba ya mbini any decision zote nafanya nini sababu hiyo mzazi saa mzazi ni mzazi lakini hiyo mzazi wesi kumpandia. You cannot make decisions. Sikiweza kwenda kumuona mtoto au kumchukua bila kuzungumza. Okay. Aya mama, tunaenda kuisikiliza ngoma ya All Night. Harmonize yuko na Angel. Tukirudi nafikiri tutapiga story pia vizuri na Angel. Sababu Angela, yeah. Angela. Jamani, Angela. Tutazungumza na Angela yuko ndani hapa na vingine vingi tutavizungumza baada ya kuisikiliza pia ngoma. Of course, yes, video sir. Kama hujaicheki iko YouTube pale. It's number 1 on trend right now. Angela, congratulations. Aila noma. Mimi naitwa Fredo Mbunji. Tembelea kwenye account yangu ya Instagram, andika Fredo Mbunji. Tapiga story zaidi pale.